Harambe! Harambe! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Musikubali tugawanywe. Sawa sawa. Kwa sababu hawa watu wengine hawana mpango. Kazi yao ni kupanga tu chama ya kabila hii, chama ya kabila ile, chama ya kabila ile. Mimi nawauliza, umaskini haina ukabila. Watoto kukosa kazi haina ukabila. Njaa haina ukabila. Mimi nawaambia, dawa ya changamoto zetu zote za Kenya sio kabila. Dawa yake ni sisi wote kuungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Tukiungana ndio tutakuwa na uwezo wa kuunda serikali ambayo itatusaidia kazi za hawa vijana wetu, ambayo itatupangia pesa kwa watu wa biashara ndogo ndogo tuwainue, ambayo itatupangia mambo ya kilimo tuzalishe chakula ya kutosha. Watu wa Mutomo na Kitui South, jameni, mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tukubaliane tuungane. Sina namna hiyo.